What's up guys? Welcome back to Mtoto wa Soko. Now leo na film kuprank watu. And today I'm going to Bailana, so let's see how many guys shall get pranked. And by the way, before I forget, if you haven't subscribed, please subscribe and also follow me on Instagram at Mtoto wa Soko. So guys, also don't forget to share with your friends. Let's kick off. Mtoto wa Soko, Mtoto wa Soko. Nisho msao, mbona natembe hivyo na mambili? Kuna kitu nini kwa natafuta hapo hivi. Cheke, meza nisaidia kupata? Sio. Namba zenyu. Walai. Nasiniambia pia unafona. Akonayo. Akonayo. Cheki, namba yako ni? Yako. Tunatumia simu moja. Nini message? Nipe 0740. 0740. Piga. Na, ni save aje? Sawa. Yeah, 07. What's the number? 0701. Yeah. Yeah. 0101. Yeah. Kahatang. Ako na yung sahi. Mbona mlipo mnalilenga? Mnalilenga la kwenye nini warembo. Mnafanya nini next week hivyo weekend? Hey, pesi mtoto wa Soko. Wewe ni aje? Alafu jo usikii kuna kitu nakosa kwa simu yangu. Sio mnaweza nisaidia kuipata? Namba zenu. Ah. Eh? Hai, najo. Missing na simu. Walai. Iko wapi? Umeacha ke jana? Ili yarudi. Walai. Bruno yako. Ah, ina noma. Unajua tu tunaweza kuwa tunabonga ataka ni meso. 0714. Hapo sana. Save aje. Shishko andikiwe jina. Bro, ni aje? Kofiti? Yeah. Alafu nilikuwa nda kukuliza. Ndio nimekuwa nikitafuta bibi for long. Yeah. Si nilikuwa kukuliza ama kwa hivyo kwenye umeishi. Kama kunaweza kuwa na bibi. Hebu kiasi. Kunaweza kuwa na msetu ya watu kwa nadai kuwale. Sikambana mwa. Mwala. Hadi sister kwa hivi. Ndio mdogo kwetu. Ndio mdogo kwenu. Sa unaweza ni advice sana. Sasa hivi sijui ni aje sasa. Juu hiyo kitu jenye kilisumbua kwa long. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua ya. Mtu akienda kuuliza, ushaoa? Umeoa? Mimi nilikuwa shuleni. Lakini siko na girlfriend. So like sasa mimi nataka kujua. Like sasa ude, tuseme tu nimepata tu ude. Nafaizi nikwenda nimwambie aje. Sasa kwenye hiko, tafuta kwa wata. Kiasi tu, man. Unajua uwezi? Kwenye hiko, unajua sana nimeenda kufukua duka na kwenye hiko. Walai? Haa. Unajua ukule na kufukua duka. Edyo, unajua mini mwana tu nikabambika. Bro, unaweza niokolea? Walai, mimi niko tu na swali moja. Sasa ni aje? Bro, naitwa nani? Kevo. Kevo, Meri jo, mimi nimeona jo mkipanda hivyo duju kama. Okay, tupande. Kama kapo. Nataka kumuuliza swali daka tu moja. Oh, ni uvoke naongea na yeye. Nataka kumuuliza swali tu daka jao. Ndio, ni Morio. Tupande nataka kunaoana hapo hivi. Jo, mimi jo nimeona jo mkitembea kama husband and wife ama si wife.
hapana bro, wallahi mimi nataka kujua venye hizi yani ukibingisha box hivi natafuta wife. Wewe jibanga tu, kijibanga tu. Aje bro, mtu anazanga aje. Hapana. Unapenda mtu? Ushaipenda mtu wewe? Jo, hapo ndipo ngori. Sasa natafuta huyo mwenye anaweza penda. Sawa, ukitafuta ukipata huyo. Ukipata hapo mimi nakupea namba, ukipata pata uniambie. Lakini kuna mwenye jo hapo hivyo anaiba. Naona kuna vile. Kuna vende. Eh jo amejibeba. Wallahi umeambiwa tu wallahi na ngori. Hapana bro, wallahi hivyo hivyo ndivyo iko. Jo mimi nimekuwa nikishangala hii. Alafu jo nimekuwa nikitafuta msereza ni guide. Sio vile tu mimi nimeona. Simeona hadi nimeona kwanza nikasimama kwanza niwaone tu yani venye tu mnakaa. Jamani bana. Eh bro. Ina ngori, wewe fanya aje chukua namba yangu. Wallahi. Utaniokolea. Ina ngori. Hadi tunaweza kupea sister yetu. Wallahi. Baraka tu kuwe na kakitu. Wallahi, mi ala mtu. Mi naitwa mtoto wa Sonko. Watu kuna ama do, si noma. Aina ngori. Wallahi, 07. 05. 05. Siku naitwa Voki. Voki, kama sipata. Voki. Wallahi mimi niko tu sawa. Eh mimi niko poa lakini jo hapo hivyo penye unaendanga unauliza azin najua kuna kale kauoga. Poka nini? Kale kauoga fulani hapana kuja kuja madam nisaidie. Hapana hiyo uoga mtu anaipiganga aje. Vuke spata. Yaani sasa. Jo hiyo uoga kuanzia mtu unaona kama azin unaona sasa naweza kupata confidence ya kukusimamisha umkiwa na yeye lakini yeye akiwa peke yake. Mimi jo mi eh jo wapi? Uko na test. Jo mbaya. Siko na test basi. Wewe jaribu tu kutikonga poa lakini ukipata denge inaji uwezi kosa ni sisi una. Hapana bro. Hapana wallahi. Hapana alikwambia aje. Unajua inaweza kuwa ni fiti huko umeniambia. Eh. Hapana niambie tu. Ni long story. Chini. Unaenda tu unapata mbaya. Bro, bro juu unajua uko na experience. Najua umekanisha jo. Jo mi kitu tu moja tu. Umenye tu ulianza jo. Wallahi. Acha tuende. Na mabishwari wetu wako hapa mbele. Tutampigia. Ama acha uni text nikupigie. Wallahi. Ama uni kuzaa. Wallahi. Cheki alafu, unaona ule mse pale. Tunapiga prank ya YouTube. Wallahi, nimefurahia sana jo.